ukweli juu ya Easter. Ukweli juu ya Easter. Easter ni sikukuu hii ambayo imekuwa ikisherekiwa na watu wengi, na wamekuwa wakiita Pasaka. Easter ni tofauti na Pasaka ambayo Biblia imeagiza. Pasaka ambayo Biblia imeagiza inaitwa Passover kwa Kiingereza, maana yake pita juu. Lakini Easter ni tofauti na Pasaka, japo imekuwa ikisherekewa kana kwamba ni sikukuu ya Pasaka. Kwa hivyo leo tutaangalia ukweli juu ya Easter, au hii sikukuu ya Pasaka ambayo imekuwa ikisherekewa mwezi wa tatu au wa nne, na imekuwa ikifuatwa na watu wengi. Kwa hiyo tunaangalia chimbuko lake. Jina Easter linatokana na jina Ostela au Eoste, ambaye ni mungu wa mavuno. Katika nchi za Anglo-Saxon, katika nchi ya Babeli anaitwa Ishta. Ukienda nchini Syria anaitwa Ashtarothi. Kiebrania anaitwa Ashtoresi. Kigiriki anaitwa Eoste. Kijerumani anaitwa Ostera. Ishta hutamkwa kama Easter. Hii ni siku ya Mungu Tamuzi, ambaye ni mtoto wa pekee wa Mungu Jua na Mungu Mwezi. Nimrodi ni mjukuu wa Nuhu kwa kijana wake Ham. Ham alikuwa na kijana aitwaye Kushi. Kushi alioana na Semiramisi, wakapata mtoto anaitwa Nimrodi. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo historia hii inaelekeza vizuri kuhusiana na chanzo cha hii sikukuu ya Easter. Historia inaonyesha baada ya kifo cha baba yake, Nimrodi akamoa mama yake mzazi Semiramisi, na akawa mtawala mwenye nguvu sana. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10, Mwanzo 10 mstari ule wa 8 mpaka wa 10, Mwanzo 10 8 mpaka 10, anasema Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Mstari wa 9, alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mstari wa 10, mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Eruku na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Mstari wa 11, akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi, Lehomosi, Iri na Kala. Kwa hivyo tunaona hapa chanzo cha Nimrodi kuendelea kukua na hatimaye kuwa mtu mwenye nguvu kubwa. Lakini pia Nimrodi akamlisi mama yake. Nimrodi akamlisi mama yake. Kwa hivyo akamuoa mama yake mzazi ambaye alikuwa anaitwa Semiramisi, na akawa ni mtawala mkubwa. Sasa historia inaelekeza wazi katika magombo mbalimbali ya zamani, na historia za zamani zinaelekeza kwamba siku moja Nimrodi alienda vitani na akauawa na adui zake. Sasa Semiramisi akasema na akawadanganya watu kwamba Nimrodi ameenda juu kwenye jua, na hivyo akaitwa Baal, yani mungu jua.
Kwa hiyo hicho ndicho kikawa chanzo cha kuabudu miungu, ibada ya miungu jua. Semiramisi akaagiza akumbuko kwa kuwashwa mishumaa wakati wa ibada. Na ndivyo wanavyofanya madhehebu mengi leo mpaka leo. Unapowasha ile mishumaa katika ibada ni kutangaza ibada kwa Mungu jua. Semiramisi akajiita Ishta. Ishta ndio maana yake neno Ista. Ista ni Mungu mke. Kwa hiyo Ista, hili neno ambalo sasa limekuwa likitajwa kuitangaza Pasaka. Hata ukienda kwenye vyombo mbalimbali vya habari, nenda kwenye televisheni, nenda kwenye magazeti, na habari mbalimbali zinaitangaza Easter tofauti na Passover. Kwa hiyo Easter hii inatangaza habari za Mungu mke. Na historia inaeleza wazi ya kwamba akatembea na kijakazi wake, huyu Semiramis akatembea na kijakazi wake akapata mimba. Na alipopata mimba akaanza kuwadanganya watu kwamba hiyo mimba amepata kupitia jua, yani miali ya jua ambayo imetoka kwa Baali, ambaye ni Nimrod, ambaye alikuwa sasa anaanza kuitwa Mungu jua au Mungu mume. Na huyu Semiramis akamzaa mtoto akamwita jina Tamuzi. Kijana huyo Tamuzi baadaye aliuawa na nguruwe pori alipokuwa kiwinda. Kwa hivyo Ishta anaabudiwa kama Mungu au Mungu mama au Malkia wa mbinguni. Sasa je, iliingia lini katika Ukristo haya mambo? Yaliingieje katika Ukristo? Ni katika miaka ya 320 baada ya Kristo ndipo Ukristo ukaungana na upagani chini ya mfalme Konstantino wa dola ya Rumi na viongozi wa kanisa chini ya maaskofu wa kanisa la Kikatoliki. Ndipo ambapo sasa tamaduni nyingi za kipagani zikaingizwa, ikiwepo sanamu ya Jupiter ikaitwa Mtakatifu Petro, baadaye Mungu jua, ibada ya Mungu jua ikaanzishwa na Nimrod, ndio ibada ya Sunday, ibada ya Jumapili, na ubatizo wa maji machache ukaingizwa, ubatizo wa kunyunyiza, lakini pia kuomba msamaha kwa makasisi kukaingizwa, kukatengenezwa kitubio, kukatengenezwa vyeti vya misamaha, na ubatizo wa watoto wachanga ukaingizwa hapo, na ubatizo wa kunyunyiza ukaingizwa hapo, na sikukuu ya kuzaliwa Yesu au Christmas ingawa haipo kwenye Biblia ikaingizwa hapo pia. Na Easter akaitwa Bikira Maria, ndio ibada ambazo zinaendelea mpaka leo. Na baada ya kifo cha Tamuzi, mama yake akatangaza siku 14 za maombolezo na akapiga marufuku ulaji wa nyama katika maombolezo hayo. Huu ndio mfumo ambao sasa unaendelea, na inatangazwa wazi kwamba siku ya Ijumaa ile ambayo Yesu alikufa, Ijumaa kuu, ikapewa sasa jina la kwamba itakuwa Ijumaa kuu, na hivyo Wakristo hawataruhusiwa kula nyama. Haya ni matukio ambayo sasa yamewekwa hapo na yametangazwa hapo, kama tukio kama hili linaweshwa kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa, kwa hiyo Ijumaa ikapewa Ijumaa kuu kabla kuelekea sikukuu ya Pasaka ya Easter ambayo sasa imetengenezwa hapo. Kwa hiyo ikatengenezwa masharti kwamba Ijumaa kuu watu wasile nyama. Sasa haya mambo kwa nini yako hivi? Historia inaonyesha wazi ya kwamba ndivyo sikukuu ya Easter ilivyoingia. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini. Mafundisho yasiyo ya kweli yamechombezwa hapo, yameingizwa hapo, na watu wamekuwa wakiyafuata. Unaposoma Biblia, kitabu cha Waamuzi sura ya pili, Waamuzi 2 mstari wa 11 mpaka wa 13, anasema wana wa Israeli walifanya
yaliyokuwa maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia mabaali, wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka nchi ya Misri, wakawafata miungu mingine na baadhi ya mungu ya watu wa kale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana akagadhabika. Mstari wa 13, wakamwacha Bwana wakamtumikia Baali na Maashtoresi. Kwa hiyo walimwacha Bwana wakaenda kutumika kwa miungu mingine. Kwa hiyo sikukuu hii iliingizwa hapo kijeuri na ikapata nguvu kubwa na ikasomba watu wengi. Kwa hiyo ibada halisi kwa Bwana ikaacho na ibada bandia ikatengenezwa. Unaposoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 6, Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 6, anasema: maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akafuata Ashtoresi, mungu mke wa Wasidoni, na Milkom, chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni kwa Bwana, wala hakufuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo miungu hii ilianza kale kabisa. Miungu hii ya ibada hizi za Tamuzi zilianza mapema kabisa. Ashtoresi, mungu mke wa Wasidoni. Kwa hiyo ibada hizi zilianza mapema kabisa. Sasa ukisoma kitabu cha historia ya Pasaka, kinaitwa The Easter Celebration History of Its Hidden Origins, kinaeleza vizuri matukio haya namna yalivyoanza na mpaka sasa jinsi yanavyoendelea. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ni vizuri kuchagua kusikia sauti ya Mungu. Ibada hizi sio ibada halisi. Ukweli ni kwamba Pasaka ambayo Mungu ameiagiza, ameiweka, ni ile ya kushiriki mkate na divai. Hiyo ndio inatangaza mauti ya Bwana. Kwa hivyo watu tunapaswa kuheshimu maagizo ya Mungu. Unaposoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 na wa 9, Mungu anaelekeza maneno haya, anasema: watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Unaposoma Marko 7 mstari wa 8, Yesu anasema: ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Ndugu yangu mpendwa, tafakari, chukua hatua. Historia inaonyesha wazi ya kwamba Easter, sikukuu hii, imeanzishwa tu huko Babeli. Ni miungu ya kibabeli, sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ibada ya kweli ni ile ambayo Mungu ameiweka. Hebu tuweze kuifuata hiyo ili tuweze kuwa salama. Ibada ya kweli ni ile ambayo Mungu ameiweka. Tuache kuabudu Tamuzi, tuache kuabudu ibada hizi ambazo zimeanzishwa kwa nia ya kutukuza mungu mke. Mungu atusaidie. Tuweze kuomba. Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Tusaidie tukaweze kuishi na kutenda sawasawa na wingi wa neema yako. Tusaidie tukaweze kuachana na mapokeo na kutenda yaliyo mapenzi yako. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amina.